Dhanir bij shukano. Kukausha mbegu za mpunga hasa wakati wa msimu wa mvua ni jambo linalowatatiza sana wakulima wa Bangladeshi. Mara nyingi huwa kuna hali mbaya ya anga wakati wa kuvuna. Wakulima hukumbwa na matatizo chungu nzima wanapokausha mpunga kutokana na tufani na hata mvua. Jambo hili hupelekea kuwa na mbegu duni na bila shaka mazao duni. Kwani huwezi ukapata za uzuri ukiwa na mbegu ya hali ya chini. Waweza kujua kama mbegu imekauka vizuri kwa kutumia kifaa spesheli cha kupima unyevunyevu. Lakini kuna njia za kawaida pia. Wakulima wanaweza kuyuma mbegu kwa meno ili kutambua kama mpunga umekauka vizuri. Uangalifu unahitajika wakati unakausha mbegu. Kawaida, wakulima wa Bangladeshi hukausha mpunga chini kwa sakafu. Hii ina maana kwamba mbegu huanza kudorora hapo mwanzo, punde tu baada ya kupura. Kwa nini nasema hivi? Mbegu hupata ule unyevunyevu ulio ndani ya udongo na kuadhiri kukauka kwake. Pia, chembe-chembe za udongo, mavumbi na takataka huchanganyika na mpunga na kuchangia pakubwa kudorora kwa mbegu. Wanawake watafanya kazi siku nzima wakikausha mbegu huku wakihakikisha mpunga hauharibiwi na watoto, kuku na mifugo wengine wa nyumbani. Vilevile, kuna uwezekano wa kuchanganyisha sampuli tofauti za mchele. Kwa hivyo tusikize uzoefu walionao wakulima wa kijiji cha Maria, wale ambao wametumia mbinu spesheli za kutatua hii shida. Sasa hawana wasiwasi wakati wanataka kukausha mbegu zao hata katika msimu wa mvua. Tumetambua mbinu ya kutengeneza meza ya mwanzi. Tukiwa na mume wangu na mwanangu, tulitengeneza meza yetu. Tulijadili jambo hili na mke wangu. Mke wangu anajua kuwezeka, kwa hivyo tulishirikiana. Hakukuwa na gharama yoyote, tulitumia vifaa vya nyumbani tu, isipokuwa kamba na misumari michache. Ilikuwa kazi rahisi sana. Kwa kukausha mbegu juu ya meza, hatuna wasiwasi ya kuwa na mbegu chafu. Na kukinyesha, tunapeleka mbegu yetu kwa haraka chini ya kivuli tulichojenga. Hii meza utusaidia sana kupata mbegu za hali ya juu. Sasa hatuhitaji kuomba mbegu kutoka kwa wakulima wengine kama ilivyokuwa hapo awali. Tunatumia meza kukausha samaki, pilipili na vitu vingine vingi. Hii meza ina kazi nyingi. Tunatumia meza kukausha samaki, unga na vitu vingine. Hata kuna wale watu hutumia meza kama mahali pa kustarehe ama mahali pa kuhifadhi vitu. Sasa, kwa vile tunakausha mbegu zetu juu ya meza, kuku, mbuzi na mifugo wengine hawawezi kuleta uharibifu. Tumejifunza kitu gani kutoka kwa wakulima wa kijiji cha Maria? Tumejifunza mambo yafuatayo. Tunahitajika kutatua shida zetu sisi wenyewe. Ili kupata mbegu za hali ya juu, ni muhimu kukausha mbegu barabara. Kukausha mbegu chini kwenye sakafu hudunisha ubora wa mbegu.
Meza ya kukaushia mbegu ina matumizi mengine zaidi, sio tu kukausha mpunga. Kwa hivyo ni vyema tukumbuke kuwa mbegu iliyokaushwa vizuri ni mbegu bora.